most of the time watu wakiwa wanafanya CRUD applications wanakuwa wakifikia wakati wa kuconsume API zao kwenye front-end JavaScript applications kama Angular, React na vitu vingine. Kuna subscription ambazo zinafanyika hususan kwa watu ambao wanafanya Angular frameworks. So today nitaonyesha namna gani ambako tunaweza tuka unsubscribe kwenye observables ambazo tunazisubscribe wakati wa ku get our data. Na lengo la kufanya hivi ni kwamba tukiwa tuna subscribe kwenye observables, tuna subscribe ni kwamba tuna subscribe kwenye observables kwa ajili ya kuweza kupata notifications. Ambazo kuna aina tatu za notification ambazo zinarudishwa na observables, ambayo moja wapo ni next, ya pili ni error na ya tatu ni complete. So watu wengi huwa wanasahau kufanya unsubscribe kwenye hizo observables baada ya ku destroy zile components. So today tunaenda kuangalia namna gani tunaweza tuka unsubscribe kwenye observables zetu, na tunafanya hivi kwa sababu usipo unsubscribe unakuwa unasababisha leakage. It's a leak ambayo inaenda kutokea. Kuna memory leakage, unaanza kupata memory issues mbeleni. So in order for you ili usiweze ku experience kitu kama hichi hapa, ni kwamba inabidi unsubscribe hizi observables ambazo unazisubscribe. So here I have my event service na events components, ambako hizi just tuna get some events kwenye component yetu, na hii service kuna service ya kufetch some events. Unaona katika hii service kuna method ambayo inaitwa kama get events, ambayo ni type ya observable. Kwa method hii hapa lazima i return observable. Ambao observables ndo inatusaidia sisi kuweza kupata notification. Bila observables sisi hatuwezi kujua kwamba sasa hivi hizi data ambazo tunaziget zipo katika state hii. So hizi ndo zinatusaidia sisi kudetermine kupitia hizo notification ambazo inatupa, ambao ni next, error pamoja na complete. So ukija kwenye events component utaona kwamba hii service tumekuja tumeinject kwenye component yetu kupitia constructor. Tumeinject hapa event service na tumeimplement method mbili ambayo ni onInit na onDestroy. Kwenye onInit tumeiita method yetu ambayo inaenda kusubscribe kwenye hii service. Tumekuja kuita kwamba component yetu inapokuwa initialized, basi fetch hizo events. Kwa ina subscribe, then observable haiwezi kufanya kitu kama huja subscribe, haiwezi kufanya chochote. So endapo ukitaka observable ifanye kitu, lazima usubscribe kwenye hii observable. Lakini baadaye hii method tumekuja tumeita ndani ya onInit. Then what happen next? Unaweza tukapata data zetu, unaweza tukapata error, unaweza tukapata complete notification. Kwa ili uweze ku unsubscribe kwenye observable, cha kwanza lazima uimport kitu kinajulikana kama subscription. Kwa ukija huku juu uta import subscription, ambayo subscription inakuwa inatoka from rx.js. Hope mpaka hapa tumefahamiana. So kitu cha pili ambacho tutakao kukifanya ni kwamba unatengeneza variable ambayo itastore hiyo subscription object ndani yake, ambayo variable hii nitaita general, ambayo itaita event subscription au event sub. Then utakuja utamwambia kwamba hii ni type ya subscription. Na utaona hapo inatulalamikia kwamba inatugea error. So unaweza kuweka exclamation kwamba hichi kitu hakiwezi kuwa null, au unaweza kumwekea hii inaweza kupokea pia, inaweza pia ikawa ni undefined. So baada ya hapo unachokuwa ukifanya, unakuja kwenye hii service yako ambako umekuja kuisubscribe, then utamwambia kwamba this dot event sub, which will be a variable ambayo imestore hiyo subscription object. Utamwambia hii itakuwa sasa na hii this dot event sub dot get events ambayo tumeisubscribe observable yetu. So baada ya hapa hichi kitu kitakuwa stored humo ndani ya this event subscription. Then wakati una destroy component yako, unakuja kumwambia kwamba this dot event sub dot unsubscribe. Inabidi tu unsubscribe ili kuweza kuepuka memory leakages. So hivi ndio namna kufanya unsubscribe kwenye component yetu, kwenye hizi services zetu.
kwa subscribe hizi observables, na ni kitu muhimu sana ambacho watu inabidi mkifahamu. So ni tutorial ndogo na ni rahisi. You can see just few lines of codes. Hopefully itakuwa imefahamika na mtakuwa mmeelewa namna ya kufanya subscribe kwenye hizi services, kwenye hizi observables. So thank you for being with me until the end. Ni mimi Ramadhan Muhammad na karibu katika channel yetu ya Kiswahili.